Msanii Sean Love Combs ambaye anafahamika kama P Diddy ni msanii ambaye anahusishwa na makosa kadhaa ambayo ni kumiliki kundi kubwa la uhalifu, kusafirisha wanawake kingono na kufanya biashara haramu. Msanii huyu wa muziki wa hip hop alifika mahakamani na alisimama na kupinga wazi kwamba yeye hajawahi kutenda makosa kama hayo. Sasa story inayokick na kutrend leo mitandaoni ni kuhusiana na chupa 1000 za vilainishi kukutwa katika nyumba yake, ambapo timu ya wanasheria wa Sean Diddy Combs inakanusha madai yanayozunguka kuhusu hifadhi kubwa ya mafuta ya watoto na vilainishi vilivyopatikana wakati wa uvamizi wa nyumba za Diddy huko Los Angeles na Miami mwezi March 2024. Mwanasheria wa Diddy, Mark Agnifilo, alieleza kuwa rapa huyo kama wa Marekani wengi hununua tu kwa wengi kutoka kwenye maduka kama Costco, na kusema kwamba kununua kwa kiasi kikubwa ni jambo la kawaida kwa watu binafsi wanaosimamia mali nyingi. Huo ni ukanushi ambao umetolewa leo na mwanasheria wa Diddy, Mark Agnifilo. Sasa vituko vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni kwa sababu msanii mwenzake wa hip hop 50 Cent ametangaza kuja na Diddy Oil hivi karibuni. Rapa 50 Cent ameendelea kutumia fursa kutokana na anayo mkabili Sean Diddy ama P Diddy, baada ya kuripotiwa kwamba anaandaa filamu, yani docu-series, kuhusu mashtaka ya Diddy na tuhuma za unyanyasaji wa kingono, na amekuja na jipya tena leo mara baada ya hilo. Kupitia ukurasa wake wa X, 50 Cent ameshare chupa ya mafuta iliyoandikwa Diddy Oil na kuandika ujumbe kwamba anakuja na bidhaa hiyo hivi karibuni. Na nikukumbushe kwamba mwezi Machi mwaka 2024 polisi walivamia nyumbani kwa P Diddy Los Angeles na Florida na kukuta dawa za kulevya, video pamoja na chupa zaidi ya 1000 ambazo nimekuambia kwamba mwanasheria wake ameweza kukataa kuhusiana na tuhuma za kukutwa na chupa hizo. Na mafuta ya watoto na mafuta ya vilainishi yalidaiwa pia kutumika katika mambo machafu yasiyofaa ambayo yalipangwa na P Diddy. Sasa kwa sababu kesi inaendelea, tutaendelea kujua zaidi uthibitisho wa hayo yaliyokutwa kwenye nyumba ya P Diddy na uthibitisho mwingine ambao unaendelea kukusanywa kuhusiana na tuhuma zinazomkabili P Diddy, ambaye jina lake kabisa ni Sean Love Combs. Na nikukumbushe jambo jingine la mwisho ni kwamba katika nyaraka ambazo zilitolewa, Lil Rod, mmoja kati ya wasanii pia kutoka kule Marekani, alisema P Diddy alimpa kazi ya kumrekodia album yake mpya, hivyo alimuomba afike nyumbani kwake wazungumze, na Lil Rod alifanya hivyo na wakakubaliana kuanza kurekodi album hiyo. Huyu Lil Rod ni mwanamuziki hip hop lakini pia ni producer ama mwandaji wa muziki kutoka kule nchini Marekani, na akasema mara kadhaa P Diddy alimpigia simu usiku na kuongea naye kwa lugha laini. Na P Diddy alipoona Lil Rod mgumu kuelewa, akaamua kumtuma Cube Gooding aende kwa Lil Rod azungumze naye. Na Cube Gooding alifika kwa Lil Rod, wakapiga story 2-3 na kupata vinywaji, pombe kimtindo, kisha Lil Rod akamuonyesha baadhi ya beats ambazo alikuwa akizitengeneza kwa ajili ya P Diddy. Na wakiwa katika mazungumzo hayo, mara Cube Gooding alianza kumshika shika Lil Rod huku akimweleza anapashwa kujiunga kwenye sherehe za P Diddy zinazofahamika kama Freak Offs, lakini Lil Rod alimtaka Cube Gooding aondoke maana muda ulikuwa umekwenda. Pia Lil Rod huyo ni kati ya watu ambao wameweza kuzungumza mara baada ya haya kutokea. Na leo pia kuna klipu imeenea sana kwenye mitandao kimeonyesha hata bondia duniani anafahamika kama Mike Tyson alikuwa kwenye moja ya mahojiano na chombo kimoja cha habari, na walikuwa wamekaa na Kanye West, lakini Kanye West alionekana kuweka mkono kwenye paja la Mike Tyson, na Mike Tyson alionekana akiutoa mkono wa P Diddy na kuurudisha kwenye paja lake, moja kati ya klipu ambazo zimetrend sana siku ya leo. So P Diddy anatuhuma hizo za kujihusisha na masuala mbalimbali hayo ya kingono pamoja na masuala mengine ya udhalilishaji wanawake. Ni kama mashtaka tu ambayo yalikuwa yanamkabili R. Kelly, msanii wa muziki wa R&B ulimwenguni. Anyway, tuendele kusubiri kuona nini ambacho kita happen, lakini hii ni Imba Nasi Entertainment. Mimi naitwa Joseph Kipangula, endelea kuwa nasi muda wote. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii yote kwa jina la Imba Nasi, lakini binafsi napatikana kama Joseph Kipangula kwenye mitandao ya kijamii. Asante, nikutakie wakati mwema.